Andika kukua katika neno na maombi. Kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 15 hadi ule wa 17. Naomba mmoja anisomee Mwanzo 2:15 hadi 17. Fungua kitabu cha Mwanzo 2:15 hadi 17. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alimchukua huyo mtu akamweka kwenye bustani ya Eden na akamwambia ailime na kuitunza. Na Mungu akamwambia kwamba matunda ya kila mti anaweza akala isipokuwa mti mmoja asiule. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna mambo kama manne ambayo Mungu aliyataka yatokee kwa mwanadamu. Jambo la kwanza, alimpa kazi ya kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la pili, aliambiwa awe mtunzaji wa ile kazi anayoifanya. Na jambo la tatu, aliambiwa kwamba lazima ajiendeleze kiakili. Pale kwenye ule mstari anasema kwamba huo mti msiule, haimaanishi kwamba ule mti ulikuwa na maajabu sana. Ule mti ulikuwa unamfanya mwanadamu kuwa na uchaguzi. Ulikuwa unamweka mwanadamu kufanya uchaguzi wa kumtii Mungu au kumtii shetani. Ulikuwa unamweka katika hali sasa yeye mwenyewe ajifikirie kufanya maamuzi sahihi juu ya kumsikiliza Mungu au kusikiliza shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu alikuwa anategemea sasa huyu mwanadamu ajiendeleze kifahamu, kwa sababu yeye ni sura na mfano wake. Kwa alitegemea awe na maamuzi sahihi ya kujiamulia juu ya kumchagua Mungu au kuchagua kitu kingine. Kwa hiyo baada ya kuokoka, ile dhambi ya asili inaondolewa baada ya kuokoka. Yaani baada ya kuokoka tu, mtu anapookoka ile dhambi inaondoka. Na ndio maana mtu aliyeokoka, nisamee labda kwa watu wengine labda mnaweza ikawapa shida, mtu aliyeokoka hawezi kuwa na dhambi. Mtu aliyeokoka hawezi kuwa na dhambi. Ila mtu aliyeokoka anaweza akafanya makosa yakampelekea kuingia taabuni. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ile dhambi ambayo itampoteza katika umilele haipo, kwa sababu ya kumwamini Yesu. Kitendo cha kumwamini Yesu kinamfanya Yesu aishi kwenye maisha yako, na si kwa matendo yako bali kwa ajili yake mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu anaponitazama mimi, anitazami mimi kama mboya, kwa sababu atakutana na madhaifu yangu ya kibinadamu. Anamtazama Yesu akae ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mimi nikiwa kama muamini sasa, kuna maisha yangu natakiwa niishi sasa, nisije nikaruhusu shetani akapata sababu ya kunishambulia pamoja kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndipo watu wengi wanapopotelea kumruhusu shetani aweze kuwaonea. Unamkaribisha shetani wewe mwenyewe. Wewe si mwana wa ibilisi, lakini wewe mwenyewe unamkaribisha shetani akae na wewe. Kuna vitu unaviruhusu wewe mwenyewe na vinaleta shida kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi wakati nimetoka kuokoka, wakati huo ninajionyesha kwamba ni kijana mwenye nguvu sana, wakati naishi Ilala. Sasa kuna binti mmoja nilikuwa na mahusiano naye, alikuwa ni Mwarabu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wakati naishi Lala, mimi nimeshamwambia mimi nimeokoka na mpenda Mungu, najivunia, lakini bado nikawa namkaribisha kuwa karibu na mimi. Jambo hilo lilikuwa baya, likanisababisha nikaanguka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hakuna kitu kibaya kama kumpa ibilisi nafasi. Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Wewe ni mwana wa Mungu, lakini unaweza wewe mwenyewe kwa ujinga wako mwenyewe ukampa ibilisi nafasi, wakati Mungu amekupa akili. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ujue kwamba mimi nimeokoka na siruhusi kukaa na binti peke yake, mimi na yeye peke yake, mahali ambapo hapana watu wengine. Haleluya. Kuna namna uwe makini, watumishi wa Bwana. Kuna vitu vingi vinatokea kwenye maisha yetu, si kwamba shetani ana nguvu kuliko sisi. Sisi wenyewe atutumia akili. Binti unajiondokea, unaenda kwa kijana,
Afu unasema sisi tumeokoka. Nani aliyekuambia mwili wako unaweza kuokoka? Haleluya. Mwili wako hauna mpango na mbinguni. Mwili wako mwisho wa yote utageuka kwa mavumbi. Kwa hauna mpango wa kwenda mbinguni. Roho yako ina mpango na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mimi katika kutafakari kwa nini jambo hili limetokea? Jamaa mmoja, rafiki yangu mmoja, nikamueleza nimefanya dhambi. Akasema, unajua kuna jambo aliniambia, nipa ufalme wa mbinguni unatekwa na watu wenye nguvu. Kama umemchagua Mungu, lazima ujikomiti sawa sawa. Lazima uamue. Bwana Yesu apewe sifa. Na nilipokuja kufanya utafiti nikagundua moja ya changamoto inayotesa waamini wengi ni dhambi ya uzinzi. Unaweza kawa sio mlevi kabisa. Uendi kwa mganga wa kienyeji na tena ukiambiwa kushambulia waganga unajua kuomba na kuwakanyaga kweli kweli. Lakini uwezi kujishughulikia wewe mwenyewe. Haleluya. Uwezi wakati unakapokabiliana changamoto za namna hiyo uwezi kujishughulikia. Lakini neno la Mungu li hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu anaitwa Kuhani Eli. Haleluya. Kuhani Eli. Hebu waje watu hapa kadhaa. Waje watu kama sita. Waje watu kama sita. Waje mabinti kadhaa na vijana wawili. Mabinti wao watatu. Na vijana watatu. Haleluya. Hawa ni mabinti wanaohudumu katika nyumba ya Bwana. Waje vijana wasa watatu. Mmoja atakuwa kuhani Eli. Sasa huyo atakuwa kuhani Eli, Hofni na Phineas. Sogeni hapa Hofni na Phineas. Hawa ni watoto wa kuhani Eli. Haleluya. Hawa ni watoto wa kuhani Eli. Sasa hawa wanatumika mbele za Bwana. Haleluya. Wanamtumikia Mungu. Ni wamepata kibali kutoka kwa Mungu. Haleluya. Unapotumika madhabahuni ni kibali cha pekee kutoka kwa Mungu, ni zawadi umepaka, umekubaliwa na Mungu. Sasa hawa wanatumika ni watoto wa kuhani Eli. Sasa hawa watoto wanawapenda hawa mabinti. Haleluya. Wanawapenda hawa mabinti na wanajikuta wanalala nao na wanatumika kwenye madhabahu hiyo hiyo ya upako. Haleluya. Lakini wanalala nao. Kuhani Eli anasikia, sanyo anawabembeleza bembeleza, ananyamaza kimya. Haleluya. Sasa kulikuwa na mtoto, naomba aje Samueli. Basi kulikuwa na mtoto Samueli. Haleluya. Huyo ni mtoto Samueli. Huyo alitolewa sadaka na mwanamke mmoja anaitwa Hana. Alijikuta kwa neema ya Mungu ameingia katika nyumba ya kikuhani. Kwa hiyo sio kwa uchaguzi wake, alitolewa sadaka kwa Bwana. Sasa huyu Samueli akufuata chochote cha watoto wa kuhani Eli. Huyo aliamua kuishi kwa namna yake kwa neema yake. Haleluya. Huyu alikuwa msikivu akisikiliza kuhani Eli anachokisema. Haijalishi kwamba hakuwa mtoto wake wa kumzaa, lakini alikuwa mtoto wake wa kiimani. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha yaliendelea, siku zikaendelea. Haleluya. Mungu alikuwa anatazama Eli aukomeshe uovu uliokuwa unaendelea katika nyumba yake. Haleluya. Lakini kwa muda ule uovu haukuweza kutokomezwa. Na Biblia inasema kwamba Mungu akaja akamuita Samueli. Akamuita Samueli, Samueli. Samueli akawa anakimbia anaenda kwa kuhani Eli. Anamwambia ni mimi hapa kwa sababu umeniita. Bwana huyu akamwambia sijakuita mwanangu, nenda kalale. Alipokwenda akafanya hivyo mara mbili mara tatu, akamwambia kuhani Eli, Biblia inasema taa ya Mungu ilikuwa haijazimika. Haleluya. Kwa hiyo akagundua huyu anayemuita Samueli ni Mungu. Akamwambia atakapokuita tena sema nena Bwana kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Sasa alipoweza kusema hivyo, Bwana akamwambia nitatenda jambo katika Israeli ambao kila atakayesikia masikio yake yatawasha. Samueli aliogopa sana. Kuhani Eli akamwambia Samueli, hebu niambie kitu gani kimetokea? Mungu amesema nini? Samueli akajichanganya, anaogopa kuongea kwa sababu yalikuwa ni maneno ya kutisha. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu alikusudia kumaliza ile nyumba ya kuhani Eli. Kwa sababu anasema kwamba kwa ule uovu ambao Eli aliujua ambao hakuukomesha kwa watoto wake. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia nikwambie utumishi wa Bwana, wewe unayetumika kwenye madhabahu, yani roho za uzinzi zitakufuatilia. Zitakuandama. Wizi wa ajabu utakuandama.
Kutoa sadaka uwezi kutoa sadaka. Kuna vitu ngoja utanielewa vizuri. Hallelujah. Maisha yakaendelea. Siku moja vita vikatokea. Wakati vita vinapigana, kumbe ndio wakati Mungu anataka kumaliza nyumba ya Eli. Biblia inasema Israeli walipigwa. Na walipokuwa wapigwa, waliporudi wakatoa taarifa kwamba kwa Eli anawaambia nini kimetokea, wakamwambia kwamba Israeli wamepigwa na sanduku la Bwana limechukuliwa. Kuhani Eli akaanguka. Biblia inasema akavunjika shingo akafa. Lakini watoto wake wawili walikufa siku hiyo hiyo moja. Haleluya. Na wakati maisha yanaendelea, wakati wakweze waliposikia mmoja alikuwa na mimba, akasema wakati akapata uchungu wa kuzaa. Wakati anazaa akasema ni inkabodi. Akimaanisha huo utukufu wa Mungu umeondoka katika Israeli. Akililia ule uwepo wa Mungu kuondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Hairudini watumishi wa Bwana. Samueli anabaki. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza. Sura ya 3, mstari wa 19 na 20 nisomee. Samueli akakua. Biblia inasema Samueli akakua sasa. Naye Bwana alikuwa pamoja naye. Wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Nao Waisraeli wote. Toka Dani mpaka Beersheba. Walitambua ya kwamba huyo Samueli amewekwa kuwa nabii wa Bwana. Haleluya. Endelea kusoma tena hapo. Kuna kitu hapo anasema. Naye Bwana akaonekana tena huko Shilo. Kwa kuwa Bwana akajifunua kwa Samueli huko Shilo. Kwa neno la Bwana. Nalo neno la Samueli likawajia Israeli wote. Haleluya. Amen. Anasema nalo neno la Samueli likawajia Israeli wote. Bwana akajifunua kwa Samueli. Kwa lugha nyingine tunasema Bwana akajifunua kwa ndege. Haleluya. Nalo hilo neno sasa la ndege likawajia wana wote wa living water. Haleluya. Kwa hiyo kilichofanya Mungu akajifunua kwa Samueli ni kwa sababu Samueli hakuliacha neno lolote la Bwana lipotee. Hiyo ndio ilikuwa siri ya pekee. Mungu akubariki Samueli. Haleluya. Hiyo ndio ilikuwa siri ya pekee. Kitu pekee kitakachofanya Mungu ajifunue kwako ni wewe kulitunza neno lake. Ni wewe kuliheshimu neno lake. Ni wewe kulishika neno lake. Haleluya. Sio kulikariri, kuliishi. Haleluya watumishi wa Bwana. Kuliishi. Unajua kuliishi neno la Mungu na kulikariri ni vitu viwili tofauti. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe. Kitabu cha Joshua 1:8 alimwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Yatafakari maneno yake mchana na usiku. Amwambia upate kuangalia kutenda sawasawa jinsi ilivyoandikwa. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Haleluya. Kwa alimwambia kwamba atafakari na ayaishi. Kuyaishi maandiko ni kitu kingine, wapendwa. Na kuyajua maandiko ni kitu kingine. Unaweza kujua maandiko kama Farisayo. Lakini utakapoyaishi maandiko, Bwana atajifunua kwako. Kwa sababu neno la Mungu, unajua ndio Yesu mwenyewe. Si unaelewa? Neno la Mungu ndio Yesu mwenyewe. Na neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapoliweka kwenye maisha yako, lile neno linakuwa hai. Yule Mungu anaonekana kwako, anajifunua kwako. Na neno lako litawajia watu wote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Joshua alifanikiwa kwa sababu alikuwa na kina katika neno la Mungu. Haleluya. Lazima ujifunze kusoma neno, ni muhimu kwa sababu ni moja ya njia ya kujifunza njia za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Joshua aliweza kufanikiwa kwa sababu ya neno. Samueli alifanikiwa kwa sababu ya neno. Hakuna kitu pekee duniani ambacho ni cha muhimu kung'ang'ana nacho kama kuliishi neno la Mungu. Kuliishi neno la Mungu ni kitu pekee ambacho unapaswa kukifuatilia kwenye maisha yako. Baada tu ya kuokoka, lazima ujitoe kwa hiari katika kulitii neno la Mungu. Haleluya. Kwa wana wa Israeli waliweza kufanikiwa na mahali pengine wakapigwa. Walipigwa kwa sababu mambo yalikuwa wanaharibu wao wenyewe. Walikuwa ni wana wa Mungu lakini walikuwa wanapigwa. Unaweza kuwa ni mwana wa Mungu lakini ukawa unateseka.
Kinachokutesa si kwamba si mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, ni kwa sababu tu kwamba wewe una akili. Hallelujah. Kuna vitu una virusi vya kawaida. Hallelujah. Hasa wale mabinti walikuwa wanatumika, lakini wakawa wanalala na watoto wakuwa ni eli. Ilikuwa shida kubwa. Usifurahie kusema kwamba mimi mbona watu wananitongoza sana. Jichukie, kwa sababu palipo na mzoga ndipo kutakapo kutanika tai. Hallelujah. Lazima ujichukie, lazima upambane. Pastor mwenye alisema hapa jana kwamba kwa nini watu wanifuate waniambie hivi? Kwa nini? Lazima ujiulize. Kwa sababu palipo na mzoga ndipo patakapo kutanika tai. Hallelujah. Kwa usione kwamba ni mzuri. Hakuna mtu mzuri. Yaani watu wote tunafanana. Hii ni miili tu, watumishi wa Bwana. Kuna mweusi, kuna mweupe, lakini sisi sio hii miili. Sisi ni roho. Sisi ni kitu kimoja. Ndio maana kule mbinguni kuna kitu cha ajabu sana. Hakuna kuoa wala kuolewa. Kule mbinguni tunakuwa kama malaika. Kwa sababu kama tungefika mbinguni, unajua kwa mfano mimi nilifiwa na mtu wangu alikuwa anaitwa Judy. Unajua nisingekubali nikae kwa mahali popote, lazima ningekaa na Judy wangu. Ya lazima ningemgangania. Nilimpenda. Watumishi walioko hapa wanajua. Na wewe unayechumbia. Unajua sio kila mwanamke anafaa kuwa mke kwenye utumishi. Kama umeitwa kumtumikia Mungu na kama uko tayari kumtumikia Mungu, sio kila mtu anafaa kuwa mke wako kwenye lango la utumishi, au mume atakaye kusaidia kwenye lango la utumishi. Kwa lazima uwe makini sana. Mimi nakumbuka vizuri sana wakati nilipompata yule Judy, yule mnayemjua, wale wa zamani mliopo. Kuna wakati wazazi wake walinikatalia, hawataki nimuoe. Na yeye mwenyewe akaniambia, bwana tusimamishe kwanza huu uchumba wetu. Nilienda kuomba, wapendwa. Niliomba. Namkumbuka mtu mmoja Alex, nafikiri mnamfahamu. Itoza nimpelekea picha yake. Itoza akaniambia, anakuchosha, utafuta mwanamke mwingine, mbona wako wengi? Anambia, hapana, huyu bwana ananifaa. Nikaenda sehemu moja kunaitwa Mkwajuni, kuna jengo la maombi pale. Kama mnalijua. Nikaenda pale nikakaa. Nimempelekea jamaa wangu Alex Tozi, sasa akashanikatisha tamaa, nafanyaje? Inabidi nikaenda mimi mwenyewe, nikaenda kwa jengo la maombi nikalipa, nikakaa pale kutwa nzima, ninaiomba, naombea ile picha. Nasema, Mungu, ninamtenga na kila mwanaume yeyote. Alafu sikia nikwambie, nikasema ninamchafua sura yake. Watu wasimpende. Wakimwangalia wamuone kama mwanaume. Wapendwa katika Bwana, niliomba kwa kumaanisha. Kuna pasta mmoja alikuwa anakuja pale, aliniona ninavyoomba mpaka ninalia machozi, nimeikamata ile picha. Ninatamka maneno, nasema sintaoa mwanamke mwingine zaidi ya mwanamke huyu. Nikiomba kwa mzigo, yule pasta baadaye alinifuata akaniambia, kijana, naona una uchungu mkubwa moyoni. Nikamwambia, kuna kitu nakishughulikia. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, niliomba. Haikuchukua siku moja. Nikaa najipanga kwenda pale kwenye maombi kila mara kwa mara. Nikimaliza shughuli zangu nabidi niende Jumanne na Ijumaa nilizitoa sadaka kwa Bwana kuomba kwa ajili yake. Kwa nilikuwa naenda pale nakaa mpaka jioni. Hakuna kula, ninaomba na muombea yeye. Siku moja ghafla tukakutana stendi ya Malapa pale. Kuna watu wanajua Malapa pale Dar es Salaam, stendi ya Malapa Buguruni. Tukakutana yeye, alikuwa nani, yuko KKT pale Buguruni pale. Tukakutana akaniambia, "Mboya vipi?" Nikamwambia, "Safi." Nikamwambia, "Vipi, umeshaolewa?" Akasema, "Na wewe umeshaoa?" Nikamwambia, "Mimi nakusubiri wewe." Akasema, "Na mimi nakusubiri wewe." Hallelujah. Unajua, moyoni mwangu nilisherekea. Na siwafichi, sijawahi kujuta kuishi naye. Nimeishi naye miaka 10, lakini kama nimeishi naye miaka 100. Yaani yale mafanikio niliyoyapata. Hakuna mwanamke wa pekee. Hallelujah. Alikuwa wa pekee. Unajua wa pekee. Alikuwa namna yake, kuna namna nilikuwa napitia nafanya makosa mimi, kuna namna ananibeba, alikuwa Mungu kweli kweli. Unajua mmonyo? Yule alikuwa chombo bwana. Namtaja wakati huo akiwa anasherehekea na Bwana.
tulikuwa tunazunguka tukishuhudia injili mimi na yeye pale Morogoro, nafikiri Pendo anapajua Kionda sekondari, kuna mti mmoja mkubwa. Kuna siku tulipiga kambi pale, tumekaa pale, akaniambia Mboya, safari hii ya kumtumikia Mungu hatupasi kukata tamaa, lazima tuwe waaminifu. Na akasema ikitokea katika maisha yetu Mungu akitupa neema kutumika mpaka uzeeni, acha tuweke historia. Lakini ikitokea mmoja ametangulia, anayebaki aweke historia. Haleluya. Aweke historia. Akasema acha kazi iongee. Bwana Yesu apewe sifa. Acha kazi iongee. Wapendwa, tulikuwa tunaamka naye usiku wa manane. Kabla ile usiku wa manane tunapoamka, tunawataja washirika wetu kwa majina yao. Na wale wakorofi tunawataja. Kuna washirika wangu wengine wako hapa wananielewa. Tunawataja, tunaomba. Tunaomba, tunaomba, tunaomba. Hakuna nguvu, hakuna nguvu kubwa ambayo inaweza kukusaidia kama kuwa kwenye maombi. Maombi kwanza yanakufanya uwe na tumaini. Maombi yanakufanya uwe na furaha. Maombi yanakufanya uondoe ile kuchanganyikiwa. Maombi yanakufanya ujiamini. Mtu anayeomba atapata malaika wa kumtia nguvu. Ndipo maandiko yanavyosema. Yesu alipokuwa anaomba, akaomba, akaomba, afa akasema mapenzi ya Baba yatimizwe. Malaika kutoka mbinguni wakaja wakamtia nguvu. Kwa hiyo unahitaji nguvu wakati wote unapoishi. Bwana Yesu apewe sifa. Hasa tulikuwa tunaomba naye, tunaomba naye. Lakini jiulize swali, ningemkosa huyo mwanamke ingekuwaje kwenye utumishi? Na nilipotoka kumuoa tu miezi saba baadaye tukaitwa kwenye utumishi. Na mwanzo wa utumishi ulikuwa ni mbaya. Kuna siku moja hatuna chakula. Tulikuwa tu tunaunga, tumepika ugali na yai, lilikuwa yai moja, tena mtu alitoa sadaka yai. Kuna mazingira magumu wapendwa ya utumishi. Mtu alikuja ibada ya jioni alitoa yai sadaka. Unajua unaweza kufikiri labda huyu mtu amekuja kutuloga, ni kwetu sisi akuja kutuloga. Kwetu sisi kilikuwa ni chakula kimekuja kwa ajili yetu. Lile yai ndio tulija kukaanga tukala nao ugali. Ugali ukaisha. Nani mboga ikaisha, yai likaisha. Pastor akasema tumpe Mungu utukufu wote. Tukamwambia Mungu asante kwa kuwa chakula tumeshiba. Tunajua kesho utatupa neema. Kesho iliyofuata alikuja binti mmoja anaitwa Rehema Ngalile. Kuna watu labda wanaweza wakawa wanamjua. Alikuwa hajaonekana karibu mwezi. Akasema nimekuja, ana mfuko wake. Sasa tunamsaidia, ndio tunataka, ndio tumetoka, ndio tunaanza, tumeanza huduma. Mazingira yanakataa kila kitu. Sasa yule mshirika tunamsindikiza kwake. Kumbe yule mfuko alibeba samaki. Wapendwa, alikuwa samaki wale wakubwa, samaki kama kilo mbili. Lakini jana tulikula ugali na yai moja. Lakini kesho Bwana akatuletea samaki. Lakini ni baada ya kula tukamshukuru. Yule mwanamke alinifundisha pia kuna aina fulani vya majani, alitufundisha akasema haya ni mboga, kwetu sisi huwa ni ya sungura. Lakini akasema haya ni mboga, yanatufaa kula. Kwa alinitia nguvu katika Bwana. Haleluya. Kwa hiyo nijikuta nafurahi kutumika pamoja naye. Na ni mmoja mtu ambaye alikuwa akisimama, alikuwa na karama ya kinabii. Alikuwa akiongea mambo lazima yawe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini siri ni moja, ni kwamba utumishi wa kutumika huku kiliishi neno. Kuliishi neno ni jambo la muhimu sana. Usiangalie watu wengine wanasemaje. Mimi nimewahi kufuatwa mpaka na mtu mmoja maarufu kabisa. Mimi na mzee mmoja ambaye ni ndugu yangu maarufu kabisa. Akataka kunitoa Living Water kwa wakati huo miaka hiyo. Nikamwambia, Mungu ameniweka hapa. Tukifanya kazi kiundugu tutapoteza mwelekeo. Kwa sababu utumishi huu hauhitaji ndugu wa mwilini. Utumishi huu unahitaji ndugu wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana wapendwa, watu kuna vitu wanavichukulia vibaya katika neno la Mungu. Mtu akwambia, mtu asipojali wakwao nini ni mbaya kuliko asioamini. Unajua wakwao wanaozungumza ni nani? Ni wale waamini. Wale walioamini ndio wakwako. Unajua mtu ambaye aliyeamini anapopitia teso anatukanwa Mungu wako.
lakini ndugu lako la kijijini huko limganga la kienyeji linapopitia mateso likitukano atukano Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu lazima uwe na Biblia inasema kwamba tendeni mema kwa watu wote lakini hasa kwa jamaa ya waaminio. Anasema jamaa ya waaminio wapewe kipaumbele kwa sababu hao ni wana wa Mungu. Hao ni wana wa Mungu. Kule mbinguni hakuna kusema kwamba familia fulani itatajwa, kila familia itatajwa, ni watu waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo. Watu waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo. Makabila kwa makabila yaliooshwa kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuliishi neno ni kitu cha muhimu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kutembea katika neno ni kitu cha muhimu sana. Na mtu anaishi kwenye anaeliishi neno ana ujasiri wa kusema chochote na anaamini kinatokea. Haleluya. Kuna mtu huyu Joshua haliliishi neno. Lakini kikatokea kituko. Bwana Yesu apewe sifa. Sema kituko. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba mtu mmoja aje atakuwa Akani. Mtu mmoja aje atakuwa Akani. Na watu kadhaa waje. Watu njoo hata watu kama wanne na Akani akiwa mmoja wapo. Njoo ni tu. Mifano huwa ni mizuri. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, huyu amejichagulia atakuwa Akani. Haya. Hebu naomba mtu kama mtu ana mtandio. Mtu mwenye mtandio. Kuna vitu vilimchanganya Akani. Haleluya. Kuna vazi, kuna joho moja lilimchanganya. Nilikuwa nafanya utafiti nilikuwa vazi rasmi la kule Shinari. Haleluya. Sasa wakati Israeli wameenda kupigana vita, wakaambiwa kuna vitu ambavyo hivyo ni vya Bwana. Hivyo ni wakfu vya Bwana. Watu wasivichukue. Haleluya. Sasa hao watu wameshapigana, ushindi umetokea, lakini huyu Akani akachukua moja ya vazi. Joho akalichukua na baadhi ya vitu vingine akavichukua. Alafu akaenda kwenye hema, yeye akaficha kwenye hema lake, ficha kwenye hema lake pale. Akaficha. Bwana Yesu apewe sifa. Israeli walipokuwa wanaenda kupigana tena, wakapigwa. Wanapigwa. Joshua, utaenda kusoma Joshua 6, utaenda kusoma Joshua 6 na ile Joshua 7. Haleluya. Israeli walipopigwa, unajua Joshua alichokifanya? Joshua akamuuliza Bwana. Kwa nini anamuuliza Bwana? Kwa sababu Joshua ana agano na Mungu. Anatembea na agano na Mungu. Na amekubali kuliishi neno. Akamwambia Bwana, kitu gani kimetokea? Kwa nini Israeli wawageuzia kisogo maadui zao? Kitu gani kimetokea? Naomba Mungu niambie, kwa nini tupigwe wakati wewe ni Mungu mwenye nguvu? Ni wapi nimekosea? Kuna shida gani? Joshua akaungama mbele za Bwana, analia mbele za Bwana. Mungu akamwambia Joshua, usihuzunike, usilalamike. Kuna mtu miongoni mwenu amechukua vitu ambavyo viliwekwa wakfu na ameweka kwenye hema lake. Sasa Joshua kikamuumiza sana kichwa. Mungu akamwambia, utasogeza kabila kwa kabila. Alafu kishamaliza kusogeza kabila kwa kabila, utasogeza jamaa kwa jamaa. Na utakapomaliza kusogeza jamaa kwa jamaa, utasogeza nyumba kwa nyumba. Na utakaposogeza nyumba kwa nyumba, yani wanasogezwa mbele za Bwana. Yani yule Mungu anayeteua ndio anatengwa pembeni. Wanachujwa. Akasema ukishasogeza nyumba kwa nyumba, sasa atasogezwa mtu kwa mtu. Waliposogezwa sasa mtu kwa mtu, Akani akatwaliwa. Haleluya. Yaani Mungu alichambua. Sikia nikwambie, katikati ya kundi unaweza kuwa una vitu unafanya sisi hatujui, lakini Mungu anakuona. Yaani Mungu anakuona. Unaweza ukatupitisha shida, lakini iko siku Mungu atakumbua. Tunaweza tukapita usumbufu fulani kwa ajili yako. Haleluya. Kila tunachofanya hivi kuna namna ya kukwama. Kumbe wewe uko miongoni mwetu unatuwekea usiku. Unatuchelewesha. Haleluya. Kila tukiongeza gia hatufiki mahali.
unatuwekea usiku. Kwa sababu kuna vitu una misimamo navyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Biblia inasema sasa ni wawili rudini. Ah okay, au wewe baki. Ni rudi. Huyu Joshua. Sasa Joshua anamwambia Akan, "Ebu mpe Bwana utukufu leo, kitu gani umefanya?" Hallelujah. Anambia mpe Bwana utukufu, sema kweli, kitu gani umekifanya? Ndipo sasa Akan akasema ni kweli nimetenda dhambi. Nimechukua ili joho na fedha na dhahabu na nini, nimeficha kwenye hema. Sasa aliposema ficha kwenye hema, Joshua akamwambia leo Mungu atakufadhaisha kama ulivyotufadhaisha sisi. Sikia nikwambie, kuna vitu unavifanya kwa siri, lakini iko siku Mungu atakufadhaisha kama ulivyofadhaisha watu kuendelea na safari. Unajua kuna vitu ambavyo vya kimungu lazima vibaki kuwa vya kimungu. Ukiambiwa kwamba zaka kutoa, unataka kutoa. Wewe unafikiri kwamba ni ya kwako. Kile ni kitu cha kimungu. Umechukua kitu kitakatifu, umechanganya na vitu vyako. Mungu atakufadhaisha. Hallelujah. Umeahidi kuna michango ya kutoa, utaki kutoa. Hilo ule mchango unageuka kuwa takatifu kwa sababu ni kwa ajili ya Bwana. Hautoi kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya Bwana. Unakuwa takatifu. Kwa hiyo unapoacha kutoa unabaki kwenye mafungu yako, tayari unajiletea laana. Ni makosa unafanya ambayo yatakugharimu. Hallelujah. Hayatakuzuia kwenda mbinguni. Mbinguni utaenda, lakini utapigwa danadana. Hallelujah. Utapigika mpaka useme kweli Yesu ni Bwana. Hallelujah. Kwa sasa Biblia inasema ya kwamba kilichotokea, Akani alichukuliwa na vitu vyake vyote alivyokuwa navyo. Alafu akapigwa na mawe, akateketezwa kwa moto. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye na vitu vyote alivyokuwa navyo vyote vikawa sasa vikateketezwa kwa moto. Kwa nini uruhusu uteketee? Kwa sababu ya kutokutii agizo la Bwana. Neno la Mungu li hai. Neno la Mungu ni kila kitu. Mungu anaona kila kitu. Mungu anajua maisha yako yote. Mungu anajua hali yako ya sirini. Mungu hafichwi na chochote. Kama umemchagua Bwana, chagua leo namna ya kujidhabihu kwake. Lazima ujitoe kikamilifu kwa ajili yake. Lazima uamue. Kuna mwalimu mmoja, Mungu awabariki watumishi. Pige makofi kwa ajili ya watumishi wa Bwana. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anatufundisha chuo cha Biblia. Akatuambia, lazima uwe na nidhamu za kiroho. Nidhamu za kiroho ni za muhimu sana. Utaratibu wa maisha yako ya kiroho ni wa muhimu sana. Usiishi kama kuku wa kienyeji. Lazima ujue hali yako ya kiroho. Lazima ujue sasa hivi uko katika hali gani. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ujue sasa hivi kitu gani kinachoendelea kwenye maisha yako. Hauhitaji mtu kuja kukufungua kwa sababu neno la Mungu lenyewe linakufungua. Wewe mwenyewe utakapojiweka wazi mbele za Bwana kwamba kuna kitu hakiko sawa kwangu. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi nimezaliwa mara ya pili. Nimezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Kile kilichonizaa hakiwezi kikaharibika. Kile ambacho kimenizaa mimi kinanifanya mimi niwe hai milele. Kwa hiyo kuna maisha ambayo sio ya kwangu. Hallelujah. Kuna vitu ambavyo sio vya kwangu. Kuna mwenendo ambao sio wa kwangu. Kuna vitu ambavyo natakiwa niwe navyo kama mwana wa Mungu. Sihitaji kuwa vyovyote tu. Hallelujah. Sihitaji kuwa vyovyote tu, wala sihitaji, yani sitakiwa kuwa popote tu. Mimi sio wa kukaa popote kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu. Biblia inasema, hallelujah. Biblia inasema hivi, makundi mabaya yanaharibu tabia njema. Hallelujah. Una watu ambao unashabikiana nao, ni marafiki zako na nini, mnazungumza kila saa, mnazungumza mambo ya uovu, mambo ya uzinzi. Unazungumza tu umeona yule binti bwana mkali, angalia alivyokuja kanisani. Na sasa hivi tunajua tena kanisani mtu anaweza akaingia amevaa nguo fupi kabisa mpaka juu. Sasa kuna vijana wengine wakikaa, angalia paja lake. Mnajiharibia ninyi wenyewe. Haleluya. Mambo ni mengi. Haleluya. Lazima ujilinde. Hata kama kanisani wangesema watu wavae nguo ziburuzike chini zote, bado haitawezekana. Haleluya. Huko njiani utakutana nao tu. Kwa lazima wewe mwenyewe ujue. Haleluya. Kuna dada mmoja alipata shida moja.
alikuwa sema, ah, pastor, mimi bwana naanguka sana kwenye dhambi ya uzinzi. Wanaume wananifuata sana. Anasema, lakini mara zote wananitazama nilivyovaa. Alafu ndio wananifukuzia. Ngambe basi badilisha mtindo yako. Kama uwezi kukabiliana na hali utakayokutana nayo, badilisha mitindo yako. Lakini kama unaweza kukabiliana, endelea na maisha. Kwa sababu kile unachokifanya lazima uwe na amani. Haleluya. Ukiona moyoni mwako una amani, ujue Mungu anakuashiria jambo baya. Kwa hiyo anakufundisha namna ya kubadilika. Chochote unachofanya, hata mavazi unapovaa, jiulize una amani, kwa sababu hauhitaji mtu mwingine apate amani kwa ajili yako. Si unajua? Yaani mimi sihitaji mimi nivae wewe nikupendeze wewe. Mimi natakiwa nivae mimi nipate amani mimi. Niwe na amani ndani yangu. Kwa sababu ukinihukumu kwa sababu nilivyovaa, utajua mwenyewe. Kwa sababu mimi lazima nipate amani. Kama mimi sipati amani, hiyo kuna shida. Lazima nijishughulikie mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima nijishughulikie mwenyewe. Unajua niwaambie kitu watumishi wa Bwana. Ukiwa unajificha lakini ndani yako, kwa mfano kuna watu wale walikuwa walevi, si ndio? Kulikuwa na zile malta zile zina harufu ya pombe. Mtu anasema mimi nimeacha pombe lakini anakunywa ile malta, lakini akinywa anasema nikinywa bwana inanitia raha fulani hivi. Ile harufu ya pombe, zile malta zile sijui kama zipo sasa hivi. Kuna malta fulani zikuwa zina harufu ya pombe. Sasa mtu anasema nikinywa hizi bwana kidogo akili inatulia. Maana yake wewe bado hujaachaga pombe. Haleluya. Wewe bado hujaachaga pombe. Wewe bado unaitamani na haupaswi kutamani. Haleluya. Haupaswi kutamani. Lazima uwe mtu wa tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Kama umegeuka, geuka kweli kweli. Maanisha kugeuka. Haleluya. Joshua alipoona ya kwamba ni Akani, baada ya kumaliza ishu ya Akani, Joshua akaendelea kukabiliana na ule mji wa Ai. Ule mji wa Ai, utaenda kusoma mwenyewe, nyinyi ni watu ambao mnawaalimu. Mimi sio mwalimu sana. Haleluya. Joshua alipokabiliana tena na mji wa Ai, Joshua kwa kuwa sasa anajua kila kitu kiko sawa, Joshua akasema, jua tulia kimya na we mwezi tulia mpaka taifa lijipatie ushindi dhidi ya maadui zao. Na Biblia inasema jua lilitulia na mwezi ukatulia mpaka taifa lilipopata ushindi. Na maandiko yanasema kwamba wakati maadui wanakimbia, yale mawe yaliyorushwa kutoka mbinguni yalikuwa ni mawe ambayo yaliwaua watu wengi kuliko wale waliouawa kwa upanga. Haleluya. Lakini kitu gani kinatokea? Joshua anajiamini. Kinachomfanya Joshua anajiamini ni lile neno likaalo ndani yake. Haleluya. Lile neno haijawahi kutokea. Biblia inasema hata Mungu kuisikiliza sauti ya mwanadamu kama alivyosikiliza sauti ya Joshua. Yaani katika siku za Musa Mungu hakusikiliza kama siku za Joshua. Kwa nini siku za Joshua zilikuwa za tofauti? Ni kwa sababu Joshua alipokea maagizo kwa upya na kuna namna alikanyaga kwa upya. Lazima upako wa pili uwe mkubwa kuliko upako wa kwanza. Lazima nguvu za pili ziwe nguvu kubwa kuliko nguvu za kwanza. Kwa ile neema aliyokuwa nayo Musa ilikuwa imeanguka kwa Joshua, lakini Joshua sasa anatembea akiwa na upako zaidi. Joshua anazungumza kitu ambacho hakijawahi kutokea. Anasema mwezi utulie na jua litulie. Ni ishara kubwa sana ya kuonyesha kwamba ninasimamisha muda, ninasimamisha wakati mpaka nitakaposhinda hii vita. Kwa hiyo unaweza kusimamisha vitu kwenye maisha yako mpaka utakapomaliza kile unachotaka kitokee. Unaweza ukaviambia vitu vitulie mpaka utakapotimiza hali fulani kwenye maisha yako. Kuna changamoto unazozipitia na kuna mambo ambayo unataka ukusanye hela, lakini kuna madeni yanakuja, kuna vitu vinatokea vingi. Viambie, tulieni mpaka nimalize kujenga nyumba, tulieni mpaka nimalize kununua hiki, tulieni mpaka nimalize kutulia hiki, tulieni mpaka nimalize kufanya hiki. Lazima unasema, na unaposema lazima uamini kile unachosema. Kile unachosema kinakuwa roho, kile unachosema kinageuka, kinakuwa kile kitu. Inategemea jinsi unavyozungumza. Ukizungumza ukitia shaka ndani yake, ndio maana hutapata kile ulichokisema. Lakini kama utaamini ya kwamba hiki nilichosema, hata
afufuke nani, hata atokee Lucifer, hawezi kubadilisha nilichokisema. Nilichokisema nimekisema, naye Bwana anatia muhuri. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lazima ujisemee mwenyewe, lazima ujiambie mwenyewe. Haleluya. Sikia kwambie watumishi wa Bwana. Kuna wakati tulisema vitu mimi na Pastor Judy. Ile mwaka 2018 tutasema tutamaliza kupaua ile jengo. Ah, tukishamaliza kupaua ile jengo 2009 japo kufuata kwa ajili ya upasuaji, lakini mwezi huo mwaka 2009 pia tutanunua gari. Tulisema hivyo kwa imani. Haleluya. Na tukaamini kile tulichosema, ya kwamba hakuna kitakachobadilika. Haleluya. Sasa tukamaliza kuwezeka kanisa 2018. 2019 mwezi wa pili Judy akaenda kufanywa upasuaji. Judy akafa. Wakati tunaenda aliniambia kuna kitu nakiona. Akasema twende kwenye madhabahu. Tukaenda kwenye madhabahu. Akasema Bwana, kama Daudi alivyokuwa anaondoka, akasema ikikupendeza utamrudisha tena alione sanduku lako la agano. Nami ikikupendeza utanirudisha nione madhabahu hii. Lakini kama haijakupendeza, roho yangu naiweka mikononi mwako. Nikamwambia, ah, maombi gani hayo naomba Bwana? Akasema, ah, mapenzi ya Mungu ni ya muhimu sana. Tulipoondoka Judy akafa. Alipofariki, unajua mawazo ya gari yakaondoka kabisa ndani yangu. Halafu kama vile nilisimama. Sikutamani chochote tena. Sikutamani gari, sikutamani chochote. Nilikuwa naambia watu pale Morogoro hivi karibu, nikamwambia kwamba tulisimama kwa muda mrefu, lakini ni kosa langu mimi mwenyewe. Nikamwambia sasa tutaendelea. Haleluya. Lakini unajua mambo gani yalisababisha? Nikuwa natazama utumishi tuliotumika. Alafu mambo yaliokuja kutokea ghafla ambayo sikufikiria. Kwa hiyo alinipiga break. Haleluya. Nikaanatazama huku natazama Mungu kwa wapi. Sasa ule mwaka Judy tumemzika mwezi wa pili, mwezi wa nne mtu akaniletea gari. Sasa ilikuwa kabisa alipo tena kwenye ufahamu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa alipo kabisa, wala siwezi chochote, kwa sababu hakuna raha yoyote ya kuwaza kuhusu hicho tena tulichoomba naye. Lakini gari likaja. Gari lilipokuja na neema za kununua zikapatikana. Haleluya. Na sehemu ya hela nyingine za kununua zilitokana na rambirambi. Mungu akaniambia na Judy amekuchangia. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nikaamini, kumbe chochote utakachokisema ukiamini kitatokea, hata kama kitachelewa, lakini kitatokea. Unajua kuna vitu vinaweza vikatokea njiani ambavyo hukutegemea, vikakutokea kabisa vya ajabu, lakini bado utafanikiwa kule unakoenda. Bado utashinda. Haleluya. Bado utafanikiwa. Sisi Mungu ameamuru kila tunapokwenda tuokolewe. Ameamuru hivyo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vitu vya muhimu sana Mungu anatenda. Lakini ukianza kusema maneno ya kujihukumu, utajikuta uendi na ufanikiwi. Wewe ni mwana wa Mungu ndio, lakini ufanikiwi. Kwa sababu wewe mwenyewe unajilani. Yaani una laana lakini unajilani. Haleluya. Yaani wewe makosa yako unayofanya, unajua yale tunayofanya ambayo hayampendezi Mungu yanaitwa ni makosa kwa sisi. Kwa sisi ambao tumeamini. Yale ni makosa mtumishi. Ni makosa. Tunafanya vitu ambavyo sio vya kwetu. Ni kama samaki unamtoa majini unamleta nchi kavu. Kama ulivyosema ni muujiza fulani wa ajabu ajabu unatokea. Haleluya. Kwa kuna maisha lazima tujue tutakaposema kitakuwa. Tutakaposema ndivyo itakavyokuwa na si vinginevyo. Kilichofanya Daudi akawa nyota. Daudi kuna namna alijitunza njia zake. Unajua nikwambie kitu kimoja, Daudi si alikuwa na upako? Daudi alikuwa na upako. Nasikia ndani niseme hiki kitu. Unajua unaweza ukaanguka kwenye zinaa si kwa sababu kwamba wewe huna upako. Kwa sababu kuna mwili umeona. Mwili wa mtu. Daudi alikuwa anazunguka zunguka kwenye jengo la kifahari. Wenzako wako vitani, yeye anazunguka zunguka. Biblia inasema mwanamke anaoga, alipokuwa anaoga akaona mwili wake. Hicho kitendo kilivuruga akili kabisa ya Daudi. Haleluya. Ndio maana watumishi wa Bwana mwe makini, tusijidai kwamba tuko rohoni sana. Yaani mtu akikuona mwili wako na sehemu mtu akikuona anaanza kupoteza mwelekeo. Tusijione kwamba tuko roho, lazima tujilinde. Lazima tujilinde Pastor Monyo.
Yani lazima tujilinde. Kuna vitu ni hatari. Daudi alikuwa na upako jamani. Daudi mnamsikia paka Mungu anamtaja mpaka Yesu anatokea kwenye ukoo wa Daudi. Kwa kuwa mtu wa kawaida. Daudi alifanya zinaa ya ajabu. Lakini ni mtu alikuwa anamtumikia Mungu, alikuwa na nguvu za Mungu. Hallelujah. Lakini kisha mpoteza mwili. Unaweza kushona nguo yako nzuri kabisa lakini ukashangaa umeweka mpasuo mpaka hapa. Umeelewa? Sasa watu wengine wakikuangalia hivi wakakufuatilia mpaka kwa waganga wa kienyeji wakakuloga. Ukajikuta akamwambia, "Eh, njoo kwangu. Eh, nakuja." Kumbe umelogwa miguu yako imebebwa tayari. Lakini nini? Kila alichokiona, mtu ameenda kujidhabiu mpaka kwa wachawi. Hallelujah. Kuna wengine msingependa kusikia hivyo, lakini acha niseme kila kitu. Nimeokoka na muda mwingi kwenye wokovu. Sikia nikwambieni, niwaambieni kweli. Nimekutana na wahubiri wengi sana. Pastor Jude alikuwa mmoja watu wanaoomba wakati Mwakasege anahubiri. Wale walikuwa timu wanaoomba, wanaomba chini wakati Mwakasege anahubiri. Wakina Pomo Wangosi ndiye alisimamia harusi yetu. Yule jamaa nafahamiana naye sana. Ziko siri nyingi, nafahamu watumishi wengi wakubwa kabisa wakina Gamanyo mnawajua. Yaani kuna siri nyingi za watumishi. Hauwezi kusikia makosa ya watumishi ya kila mtu. Na wala hayakupi afya. Haleluya. Hayakupi nini afya? Lakini wewe ni wao ni wanadamu na wewe pia ni mwanadamu. Mnajaribiwa kipimo kile kile. Mnapitishwa meza ile ile. Mta wote mtapimwa na mtapimika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kila mmoja lazima ajitoe kwa hiari. Lazima kila mmoja ajue kabisa mimi nimeokoka. Mimi nimeokoka. Kuna vitu lazima nivikimbie. Kuna vitu lazima nivikwepe hata kama kuna mazingira lazima niondoke. Hallelujah. Lazima niondoke. Lazima udhamirie, lazima umaanishe. La sivyo utajikuta unazeeka, una tabia zile zile. Yaani umeokoka una tabia zile zile mpaka unakuwa mzee, una tabia zile zile. Haueleweki. Hallelujah. Haueleweki. Una vituko vile vile, utabadilika lini? Kuna watu wanasubiri kukuona wewe, wamuone Mungu kupitia wewe. Hallelujah. Wamuone Mungu kupitia wewe. Yaani watu wanasubiri kukuangalia wewe. Biblia inasema Musa aliwaambia, "Nendeni mkapeleleze ile nchi." Wale walioenda kupeleleza ile nchi walikuwa ni vichwa, watu wenye nguvu. Walipoenda kupeleleza, waliporudi, Biblia inasema wakatoa ripoti mbaya. Sema ripoti mbaya. Wakatoa ripoti mbaya. Wakasema ile nchi ina majitu. Ile nchi ina watu wanaowala watu. Kile kitendo Israeli wakalia kwa sababu gani? Ya taarifa mbaya. Unajua wewe ndio unayetoa ripoti ya juu ya wokovu. Yaani wewe ndio unayetoa ripoti ya wokovu kwa watu wasiookoka. Watu wasiookoka wanakutazama wewe alafu wajue kama kuna wokovu duniani. Huwezi kukwepa hilo yani. Huwezi kukwepa. Yaani watu wanakuangalia wewe ili wajue kama kuna Mungu duniani. Watu ili waokoke wanakuangalia wewe. Sio Yesu. Yesu ndio wewe. Yesu ndio wewe. Hallelujah. Kwa lazima ujue namna ya kujimimina. Unajua usiruhusu vitu kwenye maisha yako viende kama tu kawaida kawaida. Lazima ujue kuomba. Kuviombea. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ujue namna ya kuviombea na kupambana ili maisha yako yasibaki katika viwango vile vile. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa sababu ya muda vitu ni vingi. Ngoja nikimbia haraka haraka. Niende haraka haraka kwamba ni muhimu sana kujua kabisa kwamba maisha yako yanahitaji kuishi maisha ya neno. Kwa mtu unayeomba, kwa mtu unayepambana katika maombi. Hallelujah. Ebrania 5:7-9 utaenda kusoma mwenyewe kwa sababu ya muda. Yesu Kristo, yeye Yesu alikuwa muombaji. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alikuwa akiomba. Na yeye siku hizo za mwili wake alikuwa akimuomba yule anayeweza kumuokoa na kumtoa kwenye shida na kwenye maangamizi mbalimbali. Na Biblia inasema akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Hallelujah. Sasa usije ukafikiri kwamba Yesu alikuwa anaomba hivyo kwa sababu ni mwanadamu.
Alikuwa anafanya hivyo kutufundisha sisi kuishi maisha ya maombi. Hallelujah. Alikuwa anatufundisha maisha ya maombi. Alikuwa anatufundisha maisha ya maombi. Yale unapoona alipokuwa anaomba ni kutufundisha sisi tuwe waombaji. Blessa yeye siku hizo za mwili wake, yeye siku hizo akiishi kama wewe, alitoa, alifanya maombi yake na dua zake akampa Mungu anayeweza kumuokoa. Lazima uwe na nyakati zako za maombi. Acha na yale maombi ya pamoja, siyakatai, lakini lazima wewe mwenyewe pia ujitengenezee mfumo wa kuomba peke yako. Haleluya. Ukifaulu kujitengenezea mfumo wa kuomba peke yako, hautaona ni mzigo kuja kwenye saa ya maombi ya pamoja. Haleluya. Kwa lazima uwe unaomba peke yako. Pale unapotumia muda kuomba peke yako, unaweza kushughulikia mambo mengi kwenye maisha yako yanayokutesa. Unajua ukikaa sehemu ya faraga peke yako, ukianza kuomba, utashughulikia hata makosa unayofanya kwa sauti. Na pale unapoongea kwa sauti, kuna kitu kinaongezeka zaidi. Unapoomba kimya kimya, Mungu anasikia, sio kwamba asikii. Lakini unapoomba pia kwa sauti na ukiwa umemaanisha umetulia sawa sawa, kuna kitu kinatokea kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili chenye nguvu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaposhughulikia hali fulani ya ndani, labda wewe una makosa sema, yani ni muongo. Unajua kuna mtu mwingine ni muongo. Haleluya. Yani wewe unajikuta ni muongo hujapata kwa nani? Hata unapoongea tu kabla hujamaliza lazima upindishe, uweke uongo. Haleluya. Kuna jamaa mmoja ni muongo. Akaja akaniambia, "Bwana, mimi ni muongo sana. Mimi siwezi kumaliza neno bila kudanganya." Haleluya. Siwezi kumaliza neno bila kudanganya. Lakini kwa nini hawezi kumaliza neno bila kudanganya? Kwa sababu kuna makosa ambayo anajikuta yeye mwenyewe hataki kujiwajibisha. Kwa lazima uwe mtu unayefanya maombi, unashughulikia sasa, mimi nateswa kwenye hiki. Mimi ni mwana wa Mungu, nateswa kwenye hiki. Na unapojishughulikia lazima vitu vibadilike. Bwana Yesu apewe sifa. Vitabadilika unapoomba. Hakikisha sisi kule Morogoro tuna yale ile ibada ya asubuhi ya saa 11 kamili. Kila siku tunakuwepo mpaka Jumamosi, kasoro Jumapili tu. Na nimeona mara nyingi. Unajua sisi kama viongozi tukizembea, watu nao wanazembea. Sasa ninyi kama watendakazi, ninyi wote mliokuja kwenye kambi hii ni watendakazi wa Bwana. Unajua mpaka kilichokuwasukuma kikawaleta ni ule utumishi ukao ndani yenu. Unaweza kukuta labda ujijui. Pastor alikuwa anasema kwamba sema unachofanya kanisani, wengine hamfanyi, lakini una utumishi ndani. Hiyo ndio ishara kwamba unatakiwa lile neno la kinabii uende ukatafute kitu cha kufanya kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu utakapokuwa unafanya, kuna kazi utakapokuwa unajishughulisha kanisani, kuna miujiza inatokea kwenye maisha yako. Miujiza ya Mungu inatendeka kweli kweli. Wapendwa katika Bwana, mimi ninaamini katika miujiza. Ninaamini kabisa katika miujiza. Na kilichofanya niamini katika miujiza ni Peter Youngre. Peter Youngre, yeye alikuja kuhubiri jangwani miaka hiyo. Nikaenda na mtu ambaye ni mlemavu ambaye namfahamu wa Magomeni. Nilikuwa kila Ijumaa namsaidia. Nilikuwa napenda sana kufanya matendo mema. Lakini yule mlemavu nilipoenda naye kwenye ule mkutano, mahubiri akahubiriwa dakika 30. Nikasikiliza. Lakini baadaye akasema kwa baada ya dakika 30 nataka Mungu ajidhihirishe katika kile nilichofundisha. Waleta wagonjwa kutoka Ocean Road wenye kansa, mimi sikuwa na haja nao. Nilikuwa na haja na mlemavu wangu naye mfahamu. Nasema walokole waongo sana. Walokole wanaleta watu wanajidai wamepinda miguu, kumbe ni waongo. Sasa yule jamaa akaanza kusimama. Aliposema tutasema moja mpaka tatu, mtasema Yesu. Wakati walisema Yesu, kile ulichokuwa huwezi kufanya utaanza kufanya. Sasa mimi sikuwa na haja ya kusema Yesu, mimi nilikuwa na haja ya kumwangalia mlemavu wangu. Haleluya. Sasa wakati hayo yamefanyika, waliposema mara tatu Yesu, yule jamaa akaanza kunyanyuka, miguu ilikuwa membamba, akanyanyuka. Nikasikia kizunguzungu, nikaanguka chini. Nilisikia maumivu, yani kama vile maumivu yalinivaa mimi, nikaanguka chini. Jamaa yangu mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu,
ambaye alikuwa ananizuia nisiokoke, akanyambia kwamba acha ujinga, haya mambo ya kawaida. Akamwambia hapana, haya si mambo ya kawaida. Akamwambia haya mambo si ya kawaida, haya ni mambo ya tofauti. Akamwambia huyu mtu namjua, huyu mtu namfahamu, huyu mtu namuelewa, kwa hiyo ni kweli Bwana ametenda. Nikaondoka hapo wapendwa, ujue roho ya kutokuokoka inavyokamata mtu. Niliondoka hapo, nilichokifanya tu nilibadilika, sikuwa muongeaji. Lakini sikumpokea Yesu. Nikakaa wiki mbili. Baada ya wiki mbili, nikiwa na tafakari hizo wiki mbili, nikasema sasa nafanya maamuzi ya kuokoka. Lakini ule muujiza ndio ulionipelekea mimi nikaamua kuokoka. Nikasema haya malaria yanayonitesa nataka yaishe. Kama mlemavu amesimama na malaria ataondoka. Basi nikaja nikaokoka kwa sababu ya ule muujiza wa wiki mbili baadaye. Haleluya. Sio hivyo tu. Na sasa namna ya kuokoka kwangu pia ilikuwa mauzauza wapendwa. Niliokoka kwa kusikia mtu anahubiri kwenye redio akutaja kanisa lake. Alipomaliza nikaokoka. Sasa kuna watu walikuwa wanapita sana hapo mbele ya ofisi yangu. Kumbe wapendwa, mimi niwaambie siri ya ajabu. Inaweza kaa kanisa liko hapo karibu, lakini huwezi kuona mpaka upate neema ya wokovu. Mimi wale watu napita sio wanaenda hapa. Nimekuja kufungulia macho, hawa si wanapita hapa na Biblia. Hebu ngoja niende huko nakoenda. Kumbe kanisa liko jirani tu. Lakini cha ajabu, nilikuwa sijui, nafikiri kwamba labda ni kikundi tu cha fellowship hawaeleweki. Lakini kumbe macho yalikuwa yamefungwa nisiweze kuona. Hallelujah. Kwa kuna umuhimu sana hata mtakaporudi makanisani mwenu muombe watu waokoke. Kuna watu wako jirani makanisani hawaji. Si kwamba wanapenda, hawalioni hilo kanisa. Yaani hawaoni kabisa. Mpaka neema ifunuliwe kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo lingine ambalo mimi pia nasoma vitabu vya wahubiri mbalimbali. Kuna baba mmoja anaitwa Edmond John. Yeye alifanya huduma miaka 4 tu baadaye akafariki. Lakini alikuwa mtu wa miujiza. Alikuwa mtu wa miujiza. Baba mmoja alikuja anataka mtoto wake atembee, alikuwa mlemavu. Akamwambia nataka mtoto aokoke, nani apone? Akasema ndio. Sasa basi inabidi ukubali kumpokea Yesu. Akasema nakubali. Akasema ukikubali hapa sasa kumpokea Yesu, mtoto wako anapona. Akasema kweli mzee? Akasema kweli. Akaongozwa sala toba. Baada ya kuongozwa sala toba, yule baba akamchukua yule mtoto, hakuomba, akamnyanyua juu, akasema Yesu mpokee huyu mtoto. Na atakapomshusha hawe mpya. Alipomshusha mtoto akatembea. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto alipotembea, yule baba alichanganyikiwa, akafurahi, akaenda nyumbani. Siku tatu baadaye yule baba alishuhudia. Mtoto akarudi pale pale. Aliporudi baba akasema hapana, huyu ni uongo wa shetani. Mimi nimeona kwa macho yangu akisimama. Huyu aliyekaa chini sio mtoto wangu. Najua mtoto wangu atasimama. Yule baba akajitia nguvu kwa hilo neno, na siku mbili baadaye mtoto akarudi akasimama kama kawaida. Sikia nikwambie, unaweza ukapata muujiza wako na ukashuhudia na ukashangaa kwamba ghafla imetokea kitu, kimetokea mambo yameharibika. Usikate tamaa, huo ni uongo wa shetani. Bado muujiza wako unao. Na watu wengi wanaogopa kushuhudia, wanasema nikishuhudia je mambo yakiharibika. Sikia nikwambie, wewe shuhudia. Biblia inasema kwamba wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa usiogope kushuhudia kwa kusema kwamba nikishuhudia kwamba nimepata mchumba hakiniacha. Wewe shuhudia nimepata mchumba, kila mmoja ajue. Ili kama kuna watu wanaofuatilia wajue huyu mtu ana mtu. Na kuna vijana wengine waongo ajabu, wanaweza kufuatilia au akamfuatilia mtu mwingine. Lakini ukiwatangazia hadharani kila mwanamke atajua huyu ni mchumba wa mtu fulani. Hallelujah. Ambe mimi na mchumba, jiamini, jiamini. Kama anapoteza uaminifu, apoteze uaminifu wake. Alafu Mungu atakuwa shahidi juu ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe shuhudia, waambie watu. Usijali watu watasema nini. Haleluya. Unajua tunaishi kutokana na Mungu anavyosema. Hatuishi kutokana na watu wanavyosema. Haleluya. Hatuishi kutokana na watu wanavyosema. Kwamba huyu anachumbiwa kila siku anaachwa. Wewe acha waseme. Wewe umekuwa mwaminifu kwa Bwana. Cha msingi usilale naye. Yaani cha msingi usilale naye. Yeye akikwambia kulala nawe, wewe mwambie kwamba mimi mwenzangu nimeweka nadhiri kwa Bwana kwamba aliyekuja kama anamaanisha tutafika mwisho. Akitaka tendo la ndoa anamwacha Bwana. Kwa hiyo utakata tendo la ndoa. Kwa hiyo ni kuache peupe.
Na utakapofanya hivyo, sikia niwaambie siri nyingine. Wanaume wengi akisha akupata, anajua wewe sio muaminifu. Hata kama ulimuonea huruma. Sio ile kwamba umemuonea huruma. Hata kama ulimuonea huruma, yeye anajua kama amenikubalia mimi na mwingine anamkubalia. Kwa wewe jikomalie, yani wewe komaa. Wewe sio mtoto mdogo, wewe mwambie azinie na mwanamke ana akili kabisa. Mwambie wewe mwanaume una akili. Haleluya. Mwambie mwanaume una akili, sitaki kufanya wasio na akili. Sitaki kuwa miongoni mwa watu wanaokusababishia matatizo ya kuonekana mjinga maisha yako yote. Besa atafanya kitu ambacho kitakuwa fedhea maisha yake yote. Hakitafutika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa lazima ujijue na kujua wewe ni nani katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Alafu ukiona amekuacha kwa maringo umwambie, kwani kule mbinguni kuna kuoa wala kuolewa? Wajitie nguvu kwa Bwana. Haleluya. Jitie nguvu kwa Bwana. Kama yeye anajitia nguvu kwa shetani, wewe jitie nguvu kwa Bwana. Yeye anaweza kana sema, "Hey, sema wanawake wako wengi, ndio wako wengi, wafuate." Ulitoka wapi kwangu? Ulikujaje kwangu? Haleluya. Mimi namcha Mungu. Mimi ni mtumishi wa Bwana. Unajua niwaambie watumishi wa Bwana, watu wengi waliolala na wanaume kabla ya na wanaume au wanawake waliishia kutokuoana. Na wale waliozaa au kuzalishwa walipata shida katika ndoa zao. Haleluya. Na vurugu zinakuwa nyingi. Haleluya. Lakini sikieni kuambieni, hata kama uliwahi kufanya makosa, usifanye makosa tena. Makosa ya jana hayatahesabika, ila kile utakachofanya leo kitakuhukumu. Kitakufanya upate mateso ndani. Kuwa mwaminifu. Kuna binti mmoja wa chuo, alikuwa chuo cha Mzumbe. Aliniambia, "Sasa mchungaji, mimi nisipompa, akienda akapewa na mtu mwingine, inakuwaje?" Nikaambia, "Achana na hizo habari. Kwa nini unawaza hivyo? Usiwaze hivyo." Bwana Yesu apewe sifa. Usiwaze hivyo. Kuna vitu kwenye maisha yako wapendwa, tambua wewe ni mtumishi wa Mungu. Tambua wewe kuliishi neno ni sehemu ya maisha yako. Umeitwa kumtumikia Mungu. Umeitwa kumuishia Mungu. Hata pasipo chochote, bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Haleluya. Hata kama kuna mateso, hata kama watu wanakudharau, hata kama mtu anakuona kwamba ufai, acha Mungu akuone unafaa, yeye akuone ufai. Acha uonekane kwa wanadamu usio chochote, lakini kwa Mungu uonekane chochote. Haleluya. Atujivunii kuwa na wanadamu, tunajivunia kuwa na Mungu. Atujivunii kuwa na vitu, tunajivunia kuwa na Mungu. Haleluya. Hata kama una kitu, lakini cha msingi uwe na Mungu. Haleluya. Uwe na Mungu. Vitu huwa vinapotea, lakini Mungu hapotei. Sikia nikwambie, unajua unapopita eneo la dampo au jalalani, sehemu yoyote kunatupwa vitu, watu walitumia muda kwa ajili ya kufanya kupata hivyo vitu. Lakini kafika wakati wakavitupa. Haleluya. Lakini utakapokuwa unatumia muda kumtafuta Mungu, hutamtupa Mungu jalalani. Hutamtupa Mungu kwenye mashimo ya takataka. Mungu ataishi kwenye maisha yako milele. Lakini gari ambayo hata kama umeongwa gari, hilo gari utalitupa siku moja. Lakini utakapokuwa na Mungu, Mungu utamtupa. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Umeitwa kuwa wa tofauti, umeokoka kuwa wa tofauti. Umeokoka sio kufanana na watu wengine, umeokoka kujitofautisha kabisa. Wewe ni wa pekee duniani, haufanani na yeyote, haulingani na yeyote. Umeitwa kivyako vyako. Haleluya. Usikubali mtu asimwambie hiyo ni nguvu ya soda, mwambie nguvu ya soda utalinywa. Haleluya. Liishi neno, tembea kwenye neno. Makosa yana gharama kubwa. Yaani makosa utakayofanya yana gharama kubwa. Ni kweli hata kupeleka jana, lakini hata kugharimu. Hata kugharimu, kuna vitu utakosa kwa sababu ya makosa uliyofanya. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe. Bilisi kwamba Israeli walikuwa na, yani walikuwa na Mungu, lakini wakajikuta wanapigwa. Una Mungu lakini utajikuta kuna vitu haviendi. Haleluya. Kuna mambo huwezi kufanikiwa. Si kwamba una Mungu, Mungu unaye. Lakini makosa unayoyafanya yanakugharimu. Haleluya. Yanakugharimu. Unajua Daudi kuna vitu vilimgharimu. Alikuwa na upako, kuna vitu vilimgharimu. Kuna wakati mpaka alipigwa mawe na akina Shimei. Haleluya. Kuna wakati mpaka anakimbia, makosa yamemgharimu. Haleluya. Yanamgharimu. Kwa neema ya Mungu sasa nilikuwa ninajua maandiko.
Nilipofika katika ule mlima mmoja hapo katika ngome ya Mungu, anakimbia yule aliyekuwa mshauri wake mashuhuri, amemwacha Ahithofel, amemwacha akaenda kwa Absalom. Akaja Hushai yule mwaki, alipofika akamwambia, bwana wewe nenda kule, ukikaa huku hatutajua kinachoendelea kule. Alafu likaomba kwa Mungu. Daudi akasema, Bwana, ubadilishe shauri la Ahithofel liwe ubatili. Biblia inasema Mungu kweli alisimamia lile neno la Daudi. Lakini pamoja na hivyo lilikuwa lina maisha ya Daudi yalikuwa yanagharimiwa. Alikuwa anakula gharama. Na ndio maana unaona kabisa kule wakati ameenda kule yule aliyotumwa na Daudi alipofika, Ahithofel alitoa ushauri makini sana na mzuri sana. Absalomu akalogwa ndani yake. Hebu tumuite na huyu ndugu yake Daudi atushauri. Alipokuja akamwambia, we, ulimuona lini babako akashindwa vita? Tangu jana ni mtu anayepigana vita. Sio mtu wa kawaida. Kumbe Mungu anageuza sasa shauri la Ahithofel. Na Biblia inasema kitendo hicho kilimuuzi Ahithofel kiasi ambacho akaenda akafa. Unajua pia kwa nini Ahithofel alikufa? Aliondoka kwa mtu ambaye alikuwa na upako, akaenda kwa mtu ambaye hana upako. Alienda kwa mtu ambaye alimfanya anaishi, akaenda kwa mtu anayemfanya afe. Haleluya. Unaweza kutoka kwa mtu ambaye anakufanya uishi, ukajikuta umeenda kwa mtu anayekufanya ufe. Alipofika kwa Absalom, kumbe Absalom alikuwa na upako wa kumfanya afe. Hakuwa na upako wa kumfanya aishi. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Bwana. Kwa lazima uwe makini ni akina nani unaoambatana nao, kwa sababu mwingine ana upako wa kukufanya ufe. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Kuna watu wanaweza kukufanya ufe bila kujua. Haleluya. Kwa hiyo Daudi nilikuwa napita kwenye gharama zake. Na ndio maana siku moja nikamwambia hata wakina Yoabu akamwambia, ni watoto wa Seruya bwana, mnanisumbua sana. Hebu acheni bwana, au anatukana si zaidi sana, mbona mtoto wangu mwenyewe ananivuruga. Lakini akasema mwacheni wafanye hivyo, kwa sababu kupitia hali hiyo Mungu atanirehemu. Mungu ataangalia jinsi ninavyopata haya mashtumu, afu Mungu atanikumbuka tena. Haleluya. Nilikuwa ninaelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mtu mmoja, lazima uelewe nyakati unazopitia. Mwambie usichanganyikiwe unapopitia. Mwambie Mungu akufunulie kwa nini unapitia. Mwambie haijalishi nani atakuja kutoa unabii kwako, lakini wewe ni wa kwanza kwa ajili ya unabii wako mwenyewe. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Muda wetu nashindwa kusoma maandiko, lakini Mungu ni mwema. Matendo ya Mitume utaenda kusoma. Unajua kuna mtu anaitwa huyu Paulo. Huyu Paulo wakati anapambana alikutana na nabii mmoja anaitwa Agabo. Haleluya. Alipokutana na Agabo akashika mshipi wake, si ndio? Na Agabo akatoa unabii. Akamwambia mtu mwenye mshipi huu bwana huko anakoenda atateswa sana, vifungo vina nani, mateso ni mengi na vifungo. Lakini Paulo akasema, mimi najua Roho Mtakatifu amenionyesha mji kwa mji ya kwamba vifungo na dhiki vinaningoja. Lakini alikuwa na upako. Haleluya. Alikuwa na upako ambao wa kumtia nguvu. Mungu akupe upako wa kukutia nguvu. Mungu akupe upako wa kukuwezesha kushinda kila eneo. Mungu akupe upako wa fedha. Mungu akupe upako wa uponyaji. Mungu akupe upako wa kibali. Kila utakapokwenda Mungu akupe kibali. Kusiwepo na chochote cha kukuzuia. Kila utakapoingia watu waone mtumishi wa Mungu ameingia. Kila utakapoingia watu wajifunze kwako. Haleluya. Kila utakapoingia watu waone ile neema ya Mungu ndani yako. Haleluya. Kila utakapofika watu waone una kitu cha tofauti ambacho utawasaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Jina la Bwana libarikiwe.